kama UDA anataka kujaribu kutest kidogo, wajaribu kuguza Cleo, ndio wajue no Cleo, no, no UDA. Kuna viongozi ambao watu wameweka katika UDA party. Na hao ndio kama kuna any changes watafanya. Mambo ya wazimu kutoka kila kijiji na kukuja kuanza kuhara kila mahali. Kwanza wale watu ambao wako headquarters, tunataka tuwaulize kama mjui kazi yenu kwa hiyo headquarters. Mtoke kwa hiyo headquarters kuja tufanye kazi. Yes. Sijui huyo mtu anaitwa sijui Kalende ama Kalenda alitokea wapi? Rais ndio aliweka Cleophas Malala katika position as Secretary General. Yeah. Na yeye si wazimu. Anajua kwa nini aliweka Cleophas Malala hapo. Hatuwezi kubali wao watu wengine kutokea kando kando kusema ati machokora. Machokora hata wanasema ati Cleo sijui nini atolewe. Hiyo tumekataa kama watu wa Kakamega. Sasa tunasikia ule mtu mwenye alituweep tukasaidia William Samoei Ruto anataka kutolewa kwa chama. Hiyo inawezekana kweli? Haiwezekani. Cleophas Malala akitoka kwa chama saa hii, sisi wote tunatoka kwa chama. Yeah. Yes.